Yes, bwana, karibu tena katika chaneli yako hii bora ya kimichezo. Nazungumzia Issa Sport TV, East Africa for Entertainment. Bwana, ni mchezo wa CAF Champions League, hatua ya kuqualify kuelekea mashindano haya ambayo ni CAF Champions League 2024-2025, mchezo wa kimataifa huu ambao unaenda kuzikutanisha miamba miwili ya soka kutokea hapa nchini Afrika. Hapa si wengine, nawazungumzia Diskipo Football Club kutokea huko nchini Madagascar dhidi ya Orlando Pirates kutokea hapa nchini South Africa. Na kiukweli mashabiki wamejitokeza kwa wingi mno kwenye uwanja huu kuja kuzishuhudia timu zao ambazo zinashuka dimbani kuelekea katika